ndugu yangu kanitoroke miaka mingi sana, siku ni nyingi sana ndugu yangu. Ah, na kuonaga na bosi wako kapita tu na gari hapo mpakiwa nini. Ah, napita pita sana yani kweli. Mpaka leo ndugu yangu sikutegemea kama nitakukuta mpaka leo nafanya kazi kama hizi. Kweli? Kazi kama ya kushona viatu. Umelizika kupata bukubuku, yani kishona viatu kama hiki mara umepata 200 mara 300 umelizika kabisa. Unashinda hata na mimi. Mimi nafanya kazi kwa mwezi sikosi 300, 400. Sawa, wewe fanya. Mimi kazi za kutumwa siwezi. Bora njiajiri mwenyewe. Una maisha magumu. Acha hivi mimi na maisha magumu, lakini kutumwa kazi ya kupelekeshwa siwezi. Eh. Kiatu kama kisi 300 ndugu yangu, kiatu kama hiko. Haya, sawa 300, lakini kwa siku naweza nikafanya viatu hata 30 hapa. 300 mara 30 shilingi ngapi? Bado kuna vya bei kubwa. Sio mbaya. Wewe unatuma tuma fresh, tuma tuma. Lakini mimi nakwambia kazi ni kujiajiri. Hayo 300 unaopata unapeleka wapi? Hii sio kazi, tafuta kazi ya kufanya. 300 ambazo unapokeaga mshahara unapeleka wapi? Ukipokea mshahara una madeni rundo, unalipa madeni. Ah, ni kweli lakini kitu kama hicho ni kweli kabisa. Ndio nakwambia kwa usinizodoe kusema kwa unanichekacheka, hamna. Ni hivyo ndio ninapokupangaga. Sawa? Ah, sawa ndugu. Eh, ndio hivyo nikwambie ninapokupanga mwanangu. Hata kama lakini wewe usikofanya kazi kama hizi bwana za kuchana viatu kazi gani? Mkuja kuwaje wewe chali wewe? Wewe si nimekuacha gari uoshe ile kule mdao wote, kumbe umekaa hapa unapiga story. Ah, ni kweli bosi, la samani sana. Mimi machali mkikosa kazi mnalalamika kinoma mtaani. Oya. Huyu chali anakuja hapa saa ngapi? Kaja hapa kama nusu saa tu. Aje kwenye mimi. Sasa unakuja unakaa tu hapa, mimi nakuja pale nakuta gari haijaoshwa. Samani. Nikikutoa kazini utalalamika. Samani bosi, nisamee sana. Nini wewe chali wewe? Samani sana, nisamee sana bosi. Haya, nyuka toka hapo uende ukafanye kazi hiyo. Samani. Kuku wewe. Oh! Ola mwanangu, umepokewa na bosi? Bosi kakupokea? No. Aya mwana, kaoshe gari. Naona kwa kwenye kazi. Bwana, nasafisha kidogo gari ya bosi hapa. Umepokewa lakini na bosi ukumbuke? Bosi amekupokea. Foka. Bosi bwana, hebu nenda kwenye viatu bwana, nenda kwenye viatu vyangu bwana. Ah, poa fresh bwana. Mimi ngoja niendelee. Umefokewa lakini usizao kama umefokewa na bosi. Bosi kakufokea bwana. Bosi? Ah, si wewe nimewahi. Hivi yangu lipo. Ah, leo umechelewa. Ah, ndugu yangu. Ah, niambie ndugu yangu, tuna bahati ya kukutana bwana katika siku ya leo. Leo tunakutana sana. Nani anatupoti hapo? Ah, nimekuja bwana kuchukua miliani lakini nimekosa bwana. Kumbuka lakini umefokewa na bosi. Bosi amekufokea. Amefokea bwana na bosi wake huyo. Ah, kisa nini? Ah, afanye kazi kwa weledi. Ah. Analipwa kwa mwezi 300 lakini. Afokewa na bosi. Umefokewa na bosi na bosi. Unajua? Ndio hivyo bwana. Kakufokea bwana bosi. Usisahau umefokewa na bosi. Yaani hapa bwana nataka leo tushinde. Mashambulizi yasiwe ya kitoto, sawa? Hii ligi ngumu sana. Yaani ndugu yangu. Niambie bwana. Naona uko kwenye mambo ya mpira. Bwana afua vijana si unajua? Lakini kumbuka umefukiwa na bosi. Umefukiwa na bosi bwana. Unacheza na mpira ndugu yangu. Bwana afua na vijana bwana. Ah, unalipa 300 kwa mwezi wewe. Umefukiwa na bosi. Tunakumbuka? Unakumbuka? Umefukiwa na bosi. Tunakumbuka? Nakumbuka. Ni bwana ndio hivi. Viatu kule nimeacha, kuna viatu viwili. Umefukiwa na bosi. Au wewe nirudi ndio kutoka. Umefukiwa na bosi eh? Bwana kafukiwa na bosi. Kama mtu mcheke hamna shida, kafukiwa na bosi. Mcheke mtu hata kidogo. Kafukiwa. Oho. Ai, bwana mambo vipi? Safi. Nawahi hapo nyumbani mwanangu. Naona mbio nyingi. Nawahi hapo nyumbani. Umefukiwa lakini na bosi. Ukumbuke bwana bosi amekufukia. Si unakumbuka? Oi. Umefokewa na bosi? Si unakumbuka lakini? Oi. Si unakumbuka umefokewa na bosi? Si ameshaisha ndugu yangu. Bosi amekufokea bwana. Unapata mshahara 300 kwa mwezi. Yameisha. Na kiatu kimoja bado sijachora, kiatu kimoja. Ameshaisha bwana. Ameshaisha. Bosi, angalia, tuongee tu ndugu yangu. Ameshaisha. Angalia bwana. Nilipokea lakini ameshaisha. Oi. No. Oh, yeah. Oh, yeah. Oh, yeah.